leta hiyo. Mpiga huo huo lakini kwa hii. Kwa sababu chapu wako kali mzuri. Twende. King eleta hiyo. King naipenda hiyo. Twende. Kwa mfano, ukitaka ngoma za makonde. Mm. Ngoma za makonde kama haimo hujapiga ngoma za makonde. Ndiye. Chafamu ngoma za kusini. Unaona? Kama hujapiga hiyo, hujagusa kusini. Kwa hivyo piga ngoma za kuzote za kimakonde, lakini ukitaka pia kama kuna makonde kutoka Mtwara, Lindi mpaka wengine kanda wanatoka Msumbiji. Mm. Lakini kama hujapiga hiyo hujamgusa makonde. Hii identity. Everywhere they have their identity and styles. Sasa hii kama hujaipiga hiyo, hujapiga ngoma ya kimakonde. Ni kama utambulisho. Yes. Sasa na Wazanzibar cha kinja kama hujaipiga hiyo, hujapiga ngoma ya Zanzibar. Ehe. Hii muhimu sana. Hiyo hiyo unapiga hiyo. Kwa sababu hii ni mwendo. Nasikia iko je, hii ni mwendo. Ndio. Ni mwendo wa asili ya pahala. Ni mwendo wa asili ya pahala ile mambo yao. Ndio. Hawana ngoma ya nguvu za kikiri kama za bara wa Zanzibar. Wa Zanzibar ngoma zao ni laini. Ndio. Okay. Ndio ndio. Sio pamwe. Ndio. Sasa ni mwendo. Ni mwendo wao. Ni mwendo. Kwa Zanzibar. Ndio kinja. Sasa wabata ketenketenketen porini. Pidi. Lakini ngoma za kwa chaki polepole. Ndio kamba ngoma za visiwani zina matao. Na ngoma za visiwani maisha yote haziko miguuni, ziko huku. Aha. Kwa sababu zina menenguo. Ndiye, ndiye, ndiye. Kule wenzetu, maguvu. Kule. Lakini sisi tunaringa wenyewe. Ndiye, watu wa baharini. Sasa hii ni miondoko ya ile asili yake. Safi sana. Wewe ukienda huko ukenda kusini, kama hujaigusa teke, sawa sawa na ngoma za nyingine, zikana nyingine kufika. Kama hujapiga chikini, utajua hao. Hawa watu wa Malawi. Malawi wapi? Kikindi, pim pim ding. Wanapiga wenyewe za haraka kule. Sasa ile imepaka kwenda ya Ruvuma ile ngo yote wangoni wale wote wamefuata. Kikindi nyumba za haraka jembe. Hasa kwetu sisi kuna kinganga. Anga na chapuo. Lazima itoke sauti, usiki sauti maalumu. Ndo zile pandu. Okay. Sawa. Sasa, leo tunasoma Kinganga. Sasa kinganga, uliniambia ni kama viungo, kama chapuo, au sio? Yes. Kama chapuo katika ngoma yoyote, ulipoka kakulurusi ya ngoma, anapuga ingiza ndani. Ya pigo hili, ina pigo hili hapa, halafu kuingiza chapuo, baadaye umeingiza na kinganga chake. Oh. Hili ni kinganga. Sawa. Kinganga ni kwa sherehe, au kwa msiba, au kwa... Kuingiza katika ngoma ya aina yoyote ile, kwenye sherehe, kwenye mambo ya kuhamasisha. Ndio. Yes, kinganga. Okay, sawa. Basi kila namna ya ngoma, hata ngoma ya tiba? Yoyote, napitia kinganga. Ndiyo, inaweza kama. Okay. Inakupigwa sasa. Okay.
Sasa unataka labda kutuonyesha kwanza inafanya kazi namna gani? Inafanya kazi hivi. Kwa mfano. Ni afadhali kuchukua ngoma katikati ya miguu. Nika hivi pembeni. Ndio. Kama hiyo. Kama haitasimama kabisa, itakuwa kidogo juu upande moja na upande wa pili. Na okay, sawa. Subiri. Kwa sawa. Okay. Yes. Zile pandu kibiti simba kile. Kusha kijua? Kama kibiti beni simba. Kuna kibiti simba kile. Kile bidi. Au kama wanachepiga ngoma sumsumia wale hapo zamani. Wa mangali, wa arabu wale. Panga tumbini, bang wanabashi mgoni ngoma zao. Wameamba huku na huku kama pipa hizi. Nakinza kama. Sasa zile ni ngoma za huku na huku. Zile ni chapuo zile. Chapuo. Na Waarabu wanakuwa nazo zile chapuo na kuna nyingine mzito zina sauti mzito kama hizi bezi. Kwindung, kwindung. Kuna moja. Wanakuwa nazo hizo. Ni chapuo hizo. Ni chapuo. Ina sauti ngengengengeng ndo wasikia ile kubetua betua hii. Upigo wake. Hiyo ni sauti muhimu sana hiyo. Sumsumia. Sasa hiyo ndio ile ngoma zetu. Nzuri, asante sana bwana. Kwa Umundi. Hii ngoma inatoka katika sehemu ya visiwa vyote viwili. Lakini hususa inatoka Pemba. Uringe. Uringe ni ngoma iliyokuwa ni kama ufunguo kwa ngoma zetu za Zanzibar nyingi. Isipokuwa sasa wameita uringe kwa kwamba kuna vitu fulani imeingia kwa utofautaji wa utezaji. Lakini hii ni ngoma ya asilia kama Umundi. Umundi lakini sio vile vile kama uringe. Kama vile vile.
Na nyimbo zake ndo zile. Bamba bamba la mvumo. Bamba we bamba la mvumo. Limenichoma kidole kuongea mumo. Bamba bamba na Dosa sa na wapi wanaita Uringe na wapi wanaita Pemba wanaita Uringe. Aha. Na Zanzibar wanaita Umundi. Umbuja. Umundi. Mm-hmm. Eh. Okay. Chaka, chaka. Na sijafahamu vizuri kwa nafasi gani unapiga hii ngoma? Hii ngoma unapiga kwa nafasi ya kwamba unapiga ngoma mbili. Mm-hmm. Unatumia kwa ngoma mbili. Mhm. Ndio unavutumia. Mm-hmm. Ikiwemo na kinganga ile chapuo ile. Hii unaweza pia kutia chapuo na ile chapuo inacheza mahala mote katika asili ya ngoma zote za Zanzibar nusu lazima itiwe ile chapuo. Okay. Kwa sababu ni kiungo ile ya kutia kwenye ngoma zote ukisema nataka kupiga uringe, kama nataka kupiga msewe, kama kutakuta bomu. Hii chapuo ni kitu muhimu sana ile. Tulifundishana ile. Okay. Kama Afrika Magharibi na ngoma ya jembe. Ndiyo, nimeshafahamu. Sasa lakini, kitu ambacho sijafahamu, uringe unapiga kwa sherehe, kwa msiba, kwa... Ngoma, uringe unapiga kwa sherehe. Sherehe. Sherehe, za harusi. Ngoma unapiga kwa shughuli nyingine za jando. Kama wao umeweka kitako watoto wako kimambo ya kimila mila hiyo kipande ya kwanza kipande cha kwanza kwanza ngoma kubwa unaweka kulia ndio bass mcha sauti kwa sababu ngoma hii moja inakuwa na sauti mbili sauti ya kawaida halafu ina kiungo katikati sauti kavu hii ni kiungo unakuja hapa alafu hapa alafu ina jawabu zake tofauti ndio wana okay sasa unaanza unaanza chaka chaka tanda chaka chaka tanda hip hii ya kushoto mkono wa kushoto naweka hapa pia kama hii hapa center katikati center pia unaanza kwa ile sauti ya kiunganishi okay chaka chaka tindi ana chaka chaka tindi Okay. 1 2 chaka chaka tindi cha. Tena chaka chaka tindi cha. Hii kila wakati unaanza katikati. Okay. Kwenye kiunganishi. 1 2 3 Tena chaka chaka tindi cha. Tena chaka chaka tindi cha. Halafu unaunganisha besi. Okay. Chaka chaka tindi cha. Okay. Hii sehemu ya pili. Ya pili. Tena. Ya pili.
Unamaliza huku. Tena? Teke, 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 teke. Aya, sasa pigo mara moja huku, halafu naingia huku. Chaka, chaka, tindi, chaka, chaka, tindi, cha. Teke, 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 chaka, chaka. Ina roundi, ndio. Tare? One, two. Tena?